قنعت بالقوت من زمان وصمت نفسي عن الهوان، قنعت بالقوت من زمان وصمت نفسي عن الهوان، خوفا من الناس أن يقولوا فضل فلان على فلان، فضل فلان على فلان. قنعت بالقوت من زمان وصمت نفسي عن الهوان، قنعت بالقوت من زمان وصمت نفسي عن الهوان، خوفا من الناس أن يقولوا فضل فلان على فلان، فضل فلان على فلان. من كنت عن ماله غنيا فلا أبالي إذا جفاني، ومن رآني بعين نقص رأيته بالتي رآني، رأيته بالتي رآني. قنعت بالقوت من زمان وصمت نفسي عن الهوان، وصمت نفسي عن الهوان، خوفا من الناس أن يقولوا فضل فلان على فلان، فضل فلان على فلان. ومن رآني بعين تم رأيته كامل المعاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة كبنسيت بنامتو محمد صلى الله عليه وسلم ندوغو كتك إيماني ونيني تزاما حبا نيكو كساوني سهمو نوجوليكانا مواندوني. Niko na kijana hapa mwenye bidii ya maisha. Niko na kijana hapa ambaye kwamba ajielewa yuwafanya nini. Asili ya kufika hapa leo ni mpenda kheri mmoja aliyoko London. Kajitolea yeye kwenye kujitolea kwake kwa kuleta tomato kilo 100. Alijitolea kuleta tomato kilo 100. Lengo na madhumuni na shabaha ni lengo la kuwafaa vijana wa Kisauni, vijana ambao kwamba wanabidii na maisha yao. Kijana huyu kama mnavyoona vitu anavyoviuza, auza hapa mboga, anauza figili, anauza mapapayu na mengine atajieleza mwenyewe. Tukaonelea kwamba kwenye sisi kushauriana kama vijana astahiki zaidi tomato kama hizi, kwa sababu ana mingi ambayo kwamba ataka kufanya lakini nguvu hana. Mimi nitakoma hapo, nitampatia yeye sokani aweze kujieleza. Fali ya tafadhali ndugu yangu. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala barakatu. Tashukuru kwa ndugu yetu Muhammad Sheikh Ustadh Obo kuniletea msaada kama huu. Nimependelea sana na nimefurahi sana kwa ndugu yangu kunikumbuka kulingana kutoka tulivyojuana mpaka leo hii. Sina la kumwambia ila la kumwombea dua, manake ameshinda watu milioni 100 kuniletea kheri kama hii. Na kwa hivyo mimi sina la zaidi ila kumshukuru zaidi, na Mungu amtie moyo na Mungu ampe moyo kwa kukumbuka vijana kama sisi au Waislamu kama sisi. Tuamshukuru sana ustadhi wetu kama kijana wetu, kama ustadhi wetu, kama imamu wetu,
Kwa hivyo sina la zaidi ila kumshukuru na kumuombea dua yule mwenye alikuwa aletoa tomato kama hizi. Sina la kumuombea ila kumuombea dua zaidi, na Mungu ampe moyo, na ampe moyo yule mwenye kuwa yachangia jamii ya Kiislamu inaozoroteka kupitia kama upande wetu wa Kisauni unaotulikana kama wakati ambao wakati za nyuma walituambia kwamba kuna wakali kwanza, kuna wakali mwanzo, lakini si wakali mwanzo wala wakali wetu, bali sisi Waislamu kuwekana kwenye manongo mabaya. Lakini madamu tumepata misaada kama hii kupitia mashehe wetu hawa, kukumbuka vijana kama sisi wenye kufanya biashara. Kwa hivyo Mungu ampe moyo, na Mungu ampe moyo sana, na yale ambayo nataka kufanya ni mengi lakini uwezo sina. Lakini ndugu yangu ustadhi wangu amenikumbuka, ameniletea msaada kama huu, na nadhani na yale mengine ambayo wakati wa jua sahihi, ambapo wakati hakuna kivuli, jua la waka uko kwenye biashara, ukiangalia huko atakuza mboga, wataka kuuza papayu, wataka kuuza fijili, wataka kuuza tende, kanzu. Yaani kila ile biashara unayoona kwenye macho yako yapendeza zaidi, kama ndugu zetu wanaokuja misikitini hapa ndo mahali ambapo tutategemea. Na kutoka wakati misikiti imefungwa biashara zetu zimekuwa chini, naona hatuwaoni ndugu zetu. Tunashukuru sana kwa misikiti yetu kufunguliwa, na maimamu kama hawa wametukumbuka, wametuletea kheri kama hizi za tomato, na Mungu anipe moyo wa kushirikiana naye atulete zaidi ya hizi, mbali na tomato atuletee zaidi ya hivi kivuli, kama wakati huu wa jua kivuli cha kama ni tenti, kama ni mabamba turegeshe, kama ni kibanda chetu kama kile kilikokota zamani, kila atakachoona ni kheri kupitia kijana kama mimi kunisaidia, kama lengo la mashabuni la madhumuni ya biashara au nia na madhumuni kusaidia wale watoto waliokoma nyumbani kwangu ambaye ni mke wangu na bibi yangu. Sina la kumuombea Mungu ila kunikumbuka kama hivyo alivyonikumbuka. Mungu amtie moyo na Mungu amuhimize ili wale watoto tunaotarajia waje waokoe Uislamu wetu, watukumbuke kama hivi na biashara zetu. Basi inshallah Mungu atakapojalia, atakapopata watoto, watakuwa watoto wa Kiislamu na watoto wa kupenda kheri, na watoto ambao watakuwa wafanyaji biashara kama vile Rasul mwenyewe alivyofanya biashara. Hakukuwa mtu ambayo ni mtu wa kufanya kazi au ni mtu wa kuandikwa, bali ilikuwa kwa wakati wa kufanya biashara, kukata kuni, kufanya mambo ya Mwenyezi Mungu, kuchunga mbuzi, kuchunga ng'ombe. Sahihi wakati huwa sahihi tuandikwa, mara ushafutwa, mara nini, ukiangalia una ulezi, una majukumu ya kuangalia, bosi hataki kukusikiza, yuakupa malalamishi ya lazima yabidi uyakubali. Lakini twashukuru kwa kutia akili kama hii, kwa kufungua mabiashara kama haya, na kukumbuka hali zetu vile zilivyokuwa, sio hali za kuandikwa. Twamshukuru ustadhi wetu kwa kunikumbuka, na mimi namuombea kila la kheri anikumbuke kama hivi inshallah. Shukran wa jazakallahu khair. Amin ya Rabbi. Shukran sana ndugu yangu, ni kijana wa Kisauni, mwamsikia yale anayoyasema. Ndugu mtazamaji unayenitazama, hivi vilio ni vyetu sote, na hivi vilio nsikitiko kwetu sisi. Si kwamba sisi ni matajiri, hatuna cha kutoa, lakini kile tulichonacho kidogo kidogo. Vijana wataka kuokolewa, umma wataka kuokolewa, umma wataka kusaidiwa. Vijana wameoa, wana mafamilia, wana mabibi majumbani, wana majukumu ya watoto. Leo kazi hawana, mabibi wawasubiri, watoto wawasubiri. Ikiwa hatutosimama sisi kwenye sisi kuwasaidia, majumba yatavunjika, ndoa zitakuwa hazina furaha, watoto hawatosikizana na wazazi wao, itakuwa haipatikani haki kwa mzazi wala haki kwa mtoto. Ni sote tusimameni kwa jukumu kama hili. Ndugu yangu mpenda kheri ulioko London, ulioleta tomato kama hizi, Mungu akubariki na Mungu akujazi kila la kheri. Kijana hapa zungumza kwa sauti ya kutoka ndani ya moyo wake, kwa kufurahi kwa wewe kumletea tomato, na wenzake baada kushauriana sisi wote walifurahi ya kwamba
tumpatie kijana wetu tomato kama hizi, kwa kuwa ana mingi anayoyahitajia. Kilio chake mmekisikia na wako wingi mfano wake Kisauni, ni sisi tujitokeze kwenye kuwasaidia wao, na Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.